Hey bro, nilikuwa naona ile clip yenye Ruto alikuwa nini? Kwani umezima stima? Stima iko na tabia mbaya siku hizi. Sasa unaona hiyo clip ya Ruto? Kipenzi wako na jokes. Nakwambia gari ya Ruto ni bazenga. Ayeyeye. Kwani maji napotea siku hizi? Yesu! Hey buda, si nakwambia Twitter siku hizi ni nice ni aje mbaya sana. Hata nilikuwa napita Twitter ya Ruto leo. Kwani siku hizi guys inaisha na siku moja bana. Si nimerefill jana bana. Ayeyeye. Atikwa billboard ya Ruto. Hello. Kwani network siku hizi nazimwa? Hapana bana. Enough is enough, imezidi manzee.